Na mimi nataka niwaulize kwa sababu ni viongozi wenzetu, ni vizuri kuwa wa kusema ukweli. Munalalamika saa ile wengine wanapata kusaidika. Lakini mimi nataka niwaambie, munalalamika saa hizi eti tumepatia mama mboga pesa sijui ngapi, sijui watu ya boda boda. Mimi nataka niwaambie, wacheni kulalamika. Kwa sababu mwaka ujao tutatengeneza hazina maalum. Hatutakuwa tunatumia pesa ya kibinafsi kusaidia mama mboga ama boda boda. Tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 30 katika kazi hiyo, kusaidia watu wa chini katika ile program ya bottom up.